Rohoge rogo kafarafara kuraru gutumite afitha aruo kwaraniria na aikari agifira nigo matau kwa fatawa gwako gwa fara ino ile egotukania ginya mwana wa Langata. Nataka watu wa wenzetu wenye wajayai pita huko watembee waangalie ndio tutengeneze kitu inaitwa logistics. Unajua hiyo? Yes. Lazima ujue itachukua muda kiasi gani, yes. Una deal na watu kiasi gani? Alafu baada ya hiyo sasa tunakuja kuketi chini na kupanga vile tutafanya nini kazi. Ona kuri ugu amumaranege na ati matiri marona mafu ya farafareno. Nigo mudu akihangia na mihango ya guthama amenye mwena uria e guthamira. Tukwa NLC, watu kwa kura kwa sababu exercise ilikuwa iwe current na NLC. Wao wakiwa be provide material ambayo ni map. Wakikompensate hatuna shida kwa sababu nitaenda kutafuta mahali ambapo nitajaribu bila nitakuwa nikimshughulikia kwa kutoka kwa hiyo compensation. Noho geirira kafarafareno ikigwithira mekumomori ronyoba shao ati matigo tiganirio. Sisi tutafanya on your behalf. Yeah. Tuone fulani ako kwa road corridor, kwa nini hajakuwa captured? Yeah. Fulani hayuko, kwa nini amekuwa captured? Yeah. Wamekuja kufanya. Aikari makoreto makeheo nutithishia guthama kwa hida kugerera njira itiganite na gutire kuramenya kawega kana nimekurihwo mathamio. Girifo tera Inoro TV jitagwo Wanjiku wa Kimani.